Bwana, mambo vipi? Sasa mimi nataka nijue tu kwamba historia background ya familia yako ilikuwaje, labda hizo katuambia. Baba alifariki mwaka 1998 nikiwa na miaka mitatu. Kwa hiyo mimi ndo mdogo nyumbani kwetu, ila na wakubwa zangu wawili wa kike na wawili wa kiume. Kwa hiyo familia yetu ina watoto watano, na nashukuru Mungu kwamba kwa kusoma kwangu ni ya kaka zangu waliweza kunisupport. Ndio. Mpaka sasa unataka kuambia kwamba bado wanaendelea kukusupport? Wananisupport kwa baadhi ya vitu, lakini sio yote, kwa sababu kama unavyojua kwamba tunapoingia degree huwa tunapata ule mkopo pamoja na meals and accommodations ambazo zinatolewa. Kwa hiyo vitu vingi huwa nafanya mwenyewe. Vipi ile kipindi ambacho ulipatwa na changamoto ya kuwa kipofu, vipi upande wa ndugu jamaa na marafiki walilipokeaje hilo? Kwa upande wa familia yangu mimi, kwa kweli walinipokea hivyo hivyo, walinipokea kwa hali yangu na walinisupport 100%, maana ndo walinipeleka shule ya msingi, wanisomesha sekondari, hata chuo, certificate mpaka diploma wameweza kulipia bills zote ambazo zilikuwa zinastahili. Kwa namshukuru Mungu mpaka nimefika hapa, familia imenisupport kwa 100%. Lakini sema labda kwa watu jamii sasa ilikuwa inawaambia wale nyumbani kwamba huyu mtu haoni, mnamsomesha ya nini? Unaona? Kwa jamii ilikuwa bado haielewi kwamba hawa watu mbona wanamsupport mtu ambaye haoni. Lakini nashukuru familia yangu ilikuwa strong, hawakuweza kusikiliza maneno ya watu, na hatimaye nimefika hapa kwa sababu ya uimara. Ndio. Wow. Sasa unaweza kawaambiaje labda wazazi ambao wanakupatia watoto wao wakiwa ni walemavu kuwaficha ndani? Mimi nawashauri kwamba kama mtu ana mtoto wake ambaye ni mlemavu ampeleke shule, maana elimu ndio ufunguo wa maisha katika kila mwanadamu yeyote katika huu uso wa dunia. Na kuna matajiri ambao ni walemavu, kuna waajiriwa ambao ni walemavu, na pia kuna watu wanaomiliki taasisi zao na wanawaajiri watu ambao hawana ulemavu aina yoyote. Kwa hiyo ulemavu ni kama ufupi, ulemavu ni kama urefu, ama kama uweupe, ama kama uweusi, ambao ukiwa mweusi haikuzuii wewe kuwa tajiri, haikuzuii wewe kuwa na familia, haikuzuii wewe kuwa na watoto. Kwa hiyo hata licha kuwa mlemavu, maisha yanaendelea kabisa. Ndio. Bwana, ulikuwa na mimi Shija Jeyala. Cha msingi ufuatilie episode inayopata. Ni historia ya kushangaza, ya kusisimua, ikiwa na kijana ambaye ni mpambanaji, yupo katika chuo cha Mwalimu Nyerere, amepambana hadi yupo katika masomo yake na anaendelea vizuri na masomo yake. Endelee kwa pamoja, usahau like, share pamoja na comment. Pendeka.